Chakula cha aina yoyote ndio mlango mkuu wa magonjwa. Chakula cha aina yoyote ndio mlango mkuu wa magonjwa, wala si kwa sababu hupangilii vizuri vyakula, wala si mazoezi yatakayofukuza mbali magonjwa, wala si upangiliwaji mzuri wa vyakula, ama si mazoezi yatakayofukuzia mbali magonjwa, ama yatakayozuia magonjwa. Liko jambo likupasalo kujua, liko jambo likupasalo kufanya, ndilo linaweza kuzuia ugonjwa juu ya mwili wako, ndilo linaloweza kufukuza ugonjwa juu ya mwili wako. Awali ya yote ni kusomea maandiko ya usuyo vyakula. Ni kusomea maandiko, na nilikwambia Biblia, kaeni dini yenu mukatae, kaeni ukoo wenu mukatae, yenyewe ndiyo itakayo timiza mapenzi yake. Yani vile nilivyokuambia, ukienda kushoto utaangamia, ukienda ukisimama hapo utaumia. Kaeni mukatae ni utaumia. Pingeni kwa jina la Yesu miungu na chochote. Ikikwambia ukisimama hapo utaumia, jua utaumia. Ikikwambia ukitembea utaumia, jua utaumia. Ikikwambia simama ili usalimike, simama. Ukitembea utaumia. Utaumia hata kama umesoma, hata kama ni tajiri, hata kama ni mheshimiwa, utaumia. Sikia Tito 1:15. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, wala hakuna kilicho safi kwa wanajisi. Naanza kwa kuchanganya kidogo. Nimekuambia vyakula, chakula cha aina yoyote, chakula cha aina yoyote ndio mlango mkuu wa magonjwa, wala sio mazoezi, wala sio kupangilia chakula. Lakini chakula cha aina yoyote ni dawa kwenye mwili ili kuzuia ugonjwa, ili kuzuia ugonjwa ama kufukuza ugonjwa. Cha aina yoyote, sio kile wanjaanja wale watibambada walikuwekea mipaka. Sio kile, wale njaa tu wale ilikuwa funika kombe mwanadamu apite, ilikuwa njia kuishi, na ndio maana hawakudumu, hawajadumu, na waliosalia hawatadumu. Nirudia tena ile andiko. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, wala hakuna kisafi kwa wachafu. Hakuna kisafi kwa wachafu. Vitu vyote ni dawa. Ni dawa. Vyakula vyote ni dawa kwa wasafi, lakini hakuna kisafi kwa wachafu. Hakuna. Kila utakachokula, nyama yoyote sumu, matunda yoyote ni sumu, mboga zozote ni sumu, samaki yoyote ni sumu. Kisha kuwa mchafu usipojua tu. Kila ambacho aliyekuunda, aliyekuumba, aliyekufanya hivyo angetaka usimame nacho, angetaka uwe nacho. Somea andiko lingine hapo. Timotheo wa kwanza sura 4. Ile ni Tito 1:15. Ile ya kwanza nilo kusomea ni Tito 1:15. Hii Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Vyakula ambavyo vitakiwa vipokewe kwa shukrani kwa walio na imani na wenye kuijua hiyo kweli. Nne. Timotheo wa kwanza 4:4. Sasa niko mstari wa 4, nimeanza 1. Niko 4. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Hakuna cha kukataliwa, kila kiumbe ni kizuri. Nianze kwa kuchanganya. Nianze mwenye sasa tatizo liko wapi kwenye vyakula? Ukishasema kwenye vyakula vyote, kila kiumbe, nyama, nguruwe, paka, mbwa, kikubwa kimezeke, kikubwa usikie kitafuna. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu chafaa kwa chakula, wala hakuna cha kukataliwa. Sasa nakuja kwenye pointi. Kwa nini sasa kila chakula ni sumu? Kwa nini kila chakula ni sumu? Ni kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula. Mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula. Si chakula kinachokufanya kuwa hai. Chakula ambacho utakula bila mwongozo wa mzee kitakudhuru. Chakula utakachokula kwa tamaa, kwa sababu wengine wanakula, na ndio kitu pekee kilichoacha watu kwenye mahangaiko. Kuna ajali zinatokea, mara nyingi ni dereva nakimbia ili apate pesa nyingi ajihakikishie chakula. Magonjwa mengi, madhara mengi, vurugu nyingi, migongano mingi, mafarakano mengi, sehemu kubwa chakula. Unaweza kusema hapana, mengine naleta na michepuko na uzinzi. Mtu asipokula hazini, hachepuki, na kuhakikishia hachepuki. Mwanaume hachepuki asipokula. Chakula ndio mlango wa yote. Chakula tangu kuumbwa ulimwengu ni chakula ambacho pamoja na kupewa vyote kula, lakini kilikuweko kingine ambacho Biblia katika Mwanzo inasema kilikuwa kinatamanisha kwa kuliwa. Yani sio ajashiba huyu mwanadamu, sio hali, lakini kuna sauti nyingine namwambia ukale na kile, uende na hoteli ile, unavyopika bamia tu, nyanya tu, nyanya chungu tu, maharage tu, hauli vizuri. Anaona jirani anakuja na kuku, mpangaji mwenzake anakuja. Ni chakula kilicho sababu ya mabaya yote kwenye maisha yako. Ukiweza kudhibiti nguvu ya chakula, umezuia, umedhibiti ugonjwa, na utafukuza ugonjwa. Usikimbilie hicho mnachoita mazoezi sio na upangiliwaji wa vyakula. Kama kuna mtu uliwahi kumuona amefanya mazoezi, mwili umerekebika, umekaa vizuri, ama amepanga vizuri vyakula, amekaa vizuri, hiyo ni shetani alifunika kombe mwanaharamu apite. Hakuna upangiliwaji mzuri wa chakula. Kuna swala la watu kuvuka kiasi. Yani hawaangalii usalama ambao mzee aliyewaumba anaangalia, wewe utakuwaje salama. Wanaangalia vile ambavyo wengine wanakula, vile wengine wanaishi, mapambano, mapigano, spidi yote, namna nyingi ambazo wanadamu naishi. Ni kwamba mnasukumwa na chakula kwa namna wanayokula wengine. Na ndio maana mtaumwa sana, mtataabika sana hapa duniani. Sikia asemacho mzee. Sikia Kumbukumbu 8 mstari wa 2. Nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyejua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mwanadamu haishi kwa mkate tu. Mwanadamu haishi kwa kanuni ya tiba mbadala. Hawa ni njaa tu. Njaa tu mjini mipango. Naongea na kuhakikishia. Hawa ni mjini mipango. Mjini mipango ni njia ya kuishi. Njia ya kula bwerere. Njia ya kutokutoa jasho. Mwanadamu haishi kwa mkate tu. Mwanadamu haishi kwa upangiliwaji mzuri wa vyakula anavyojua. Anaishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwenye namna ambayo Mungu ndo alitaka. Ukifuata neno la Mungu, hautakula kila hoteli, kila saa ambayo wengine wanakula, kila eneo ambalo wengine wanakula. Utajikuta una namna tofauti kabisa na wengine wanavyokula. Mazingira wanayokula, aina vyakula wanayokula. Hayo ndio maisha ya mcha Mungu. Hivyo ndivyo mcha Mungu unavyotakiwa kuwa. Hivyo ndivyo unayejali mwili wako, maisha yako unavyotakiwa kuwa. Utajikuta sio mtumwa wa dunia hii, sio mtumwa wa speed ambayo wanadamu usiku na mchana, kesho wako huku, kesho wako huku, kesho wako huku, kesho wako huku. Jamani maisha, jamani maisha. No. Katika wingi wa kutaka hivyo vitu, Biblia inasema katika wingi wa kutaka hivyo vitu, katika Timotheo wa kwanza 6, wingi wa kutaka hivyo vitu, uone kilichotokea. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10 nasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Ukiuliza jambo la kwanza ambalo pesa mtu anayangaikia ni chakula. Chakula. Kwa ujue shina la mabaya yote ni mwanadamu kupenda chakula. Mwanadamu kupenda chakula. Ili hali akitaka sana hicho, akataka sana pesa ambayo itamsaidia kupata chakula, hujichoma kwa maumivu ya kila namna mengi, magonjo ya kila namna. Naongea kitu fulani hapa, natamani kikuingie kitu fulani. Hawa Israeli ambao miaka 40, hawa ambao Mungu anasema wasiishi, waishi kwa neno lake. Miaka 40 hapakuwa na mgonjwa katikati yao, wala miguu ikuvimba. Utake nini duniani? Utake nini? Mpendwa, ni kushushe macho. Acha kuonekana umependeza kwa jicho la wanadamu. Onekana umependeza kwa jicho ambalo hata mwenyewe utafurahia. Usijiremberembe na manguo ya gharama, manguo ya kumetameta, ilihali ndani unasagika, ilihali ndani unaoza, ilihali ndani unakwisha. Acha maisha ya kishamba ya watu waone umependeza, watu waone una hela, watu waone unakula vizuri. Ishi vizuri, hata kama wanasema, hey mwe, basi naye anapitia shida. Hajara leo, hajara saizi, hajara kwenye sherehe hii, hajaja kula kwenye tafrija hii. Hatuli kwenye kila tafrija, na ndio maana ucha Mungu na tafrija na mazingira ya vyakula haviendani. Hiyo ndio njia pekee muhimu kuu inayoweza kufukuza ugonjwa ndani yako. Inaweza kuzuia ugonjwa kwenye mwili wako. Hebu nikusomee wenzio hawa. Uone mzee alivyowaongoza. Lakini uone mazoea yalivyowaongoza, na uone kilichotokea. Biblia katika Hesabu 11 mstari wa 4 sema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Usikie wenzio hawa, unaotaka kula ovyo ovyo ili wafanye mazoezi, wafanye mazoezi, waweke vizuri mwili, ili wapangilie vizuri vyakula. Wasikie hawa, wasikie na uone kilicho watokea. Nani atakaye tupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Yani hakuna gacha bure. Ikifika mahala tu umeamua kulikana neno la Mungu, unaamini watiba mbadala wanaenjoy kweli. Yani unaamini wapagani wanaenjoy kweli. Ukiamua kukataa neno la Mungu, yani unaona ni kama maisha ya upaganini ulienjoy. Kuna vitu ulienjoy, vile ulivyozini ulienjoy, vile ulivyoiba, ulivyotukana, ulivyokula ukapatikana kila sherehe, kila tafrija, kila mahali walipokusanyika waliooza ukakaa hapo. Unaweza ukahisi ulienjoy kweli. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Bure walikula burawa. Walilia kwa mizigo, kwa tofali walizofiatua. Walilia hawa, walilia. Lakini inaonekana yani ile ilikuwa bure. Kuliko kula mana hivi na kuishi tu na kutembea tu. Kuliko kula mana na kutembea tu, na kukaa tu, na kuabudu tu, na kuinua mikono tu, na kuomba tu. Na hiyo walokole wengi hamshughuliki na kuangalia kwamba tukiwa na chakula na mavazi, chakula cha kawaida, mtama na maji, cha kawaida, muda mwingi tupoteze kuabudu, kuimba, kumtukuza Jehova, kumhubiri Kristo. Yo, mnaona lazima tuende kwenye mbio. Na hamna jinsi. Hata mimi ni mhubiri. Kuna wakati na waruhusu vijana hapa, naambia kwa akili hiyo, naona mmechanganyikiwa sana na dunia. Kimbieni na dunia yenu. Mimi mtanikuta hapa. Mimi ni mtu ambaye nishasema nitafunua tu ukweli wa neno la Mungu maadamu ataishi kwa mkate tu. Yaani mimi kufanya kazi za kupata pesa nitazifanya katika namna ya kurelax sana, sio kwa sababu kuna mtu najilinganisha naye. Sio kwa sababu, lakini naamini kuna ubora naonekana nao na nitaonekana nao, ambao dunia kwa sehemu kubwa mtajua mlijichosha sana. Hebu niendelee kusoma hawa. Tulikula bure na ale matango na matikiti na mboga na vitunguu sumu. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure na ale matango na matikiti na mboga na vitunguu sumu. Lakini sasa roho zetu zimekinai, zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedora. Watu wakazunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa viunguni na kuiandaa mikate. Na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Unaiona hiyo maana, unaiona ilivyo tamu. Unaiona sio tu utamu wake, ni ndio iliyo na shughuli ya kuwasafirisha miaka yote hawaumwi. Badala wajisikilizie ule utamu wa upya wa mafuta mapya, wanataka mpaka wale vitunguu saumu vya Misri, mpaka wale samaki na mboga za Misri. Na ndo kinachowatesa wanadamu. Usikie maelezo ambayo baadaye Mungu alisema, umande ulipoiangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira ya Bwana ikawaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hao wote? Kwani wananililia wakisema tupe nyama, tupe kula. tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Hebu niende mstari wa 20. Hesabu 11, sasa mstari wa 20. Bwana sasa anakuja, anakuambia, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Tulitoka Misri kwa maana gani? Uone hiyo nyama mnayolilia, ni kweli ziko nyakati Mungu huwapa hiyo nyama mnayolilia, vitunguu somu asubuhi na mapema. Yani hata kuomba hapana, ukimbie kwenye mazoezi upate nguvu ya kwenda kutafuta nyama. Kuomba hamna, kufunga hapana, kizunguzungu, tumbo linauma, tumbo linawaka, uko mbioni ukale nyama itulize, vingine vya tiba mbadala vitulize, vingine. Hakuna aina ya chakula, hakuna aina ya chakula ambayo itafukuza ama itazuia ugonjwa kwenye mwili wako. Hakuna. Hakuna. Na kusi kwa jina la Bwana, jua na ulichue, jua kuishi kwa neno la Bwana. Usiishi kwa kujifananisha na ulimwengu na wa dunia kwa namna wanavyokula. Ni kweli sina tafsiri usifanye kazi, sina tafsiri ulalage kwa kuombaomba au majani tu. Kazi utafanya, chakula utakuwa nacho, lakini si cha kujilinganisha. Si cha kujilinganisha. Muda wa kula, aina ya chakula, usijilinganishe. Usile kama wanadamu walavyo, usile kama ulivyokuna kula Misri. Chaina yoyote, mimi nakwambia, mimi nakulaga chaina yoyote, tiba mbadala popote ulipo. Mimi samaki wa aina yoyote natafuna, nguruwe na watafuna, mbuzi na watafuna, ngombe na watafuna, kuku na watafuna, bata na watafuna, kitimoto tena natafunaga. Yani siku kimekubali natafunaga sana, siku nimekikuta tu mahali kwenye mazingira ambayo mwili sasa, mwili unasema sasa hapa ni wakati wa kula, natafuna sana. Lakini nataka nikwambie, naishi siku nyingi sana, dalili za ugonjwa ni vigumu sana kwenye mwili, lakini hata zikitokea, nguvu ya kufukuza ule ugonjwa ni kubwa sana kuliko dawa yoyote inayouzwa kiwanda chochote, nchi yoyote. Kwa maneno haya machache, Mungu na akupe ufunuo, ujue kilicho nyuma ya maneno haya. Najua wakati mwingine nitakurudia kuingia ndani sana kuhusiana na kufunga na kuomba kulivyo dawa, lakini ukijumuisha na mambo mengine ambayo Mungu atakuwa na kuongoza nayo. Takuja kuingia ndani sana kuhusu kufunga na kuomba kulivyo dawa muhimu pekee. Lakini jambo kubwa ambalo unatakiwa ulifahamu hapa, kiasi na kufuata mwongozo wa Mungu wakati wa kula na kuishi kwako, kutaepusha kabisa shida, ugonjwa, ama kutazuia kabisa, ama kutafukuza kirahisi sana shida iliyoko ndani yako. Najua wengi wenu changamoto ni mfumo au mahali pa kuabudu. Uwezi ukakuta haya ukichochewa kila mara, na hata ukijaribu haya unaambiwa umeleta imani ngeni. Naamini Mungu atatoa tu suluhisho, na watu wake mtatoka chini ya Farao na mtamwabudu katika mlima ule. Sio mlima ule ni kikosi kazi kwamba lazima tuanzishe kanisa kwenye maeneo mlioko. Mungu anauchua mlima wenu na mali atawapeleka limadamu mtaendelea kwa makini kufuatilia mafundisho haya na kujaribu kuyaishi kwa gharama yoyote, kwa vichomi vyovyote, kwa maumivu yoyote mtakayochomwa na wakuu wa dini. Kristo Yesu akupe neema. Amen.